wachezaji wa mpira wapatie washike washike wengi. Wanajasanga football. Na wanajasanga tournament. Hata nyinyi next time tukicheza tournament leta team. Ingie ni wacheza. Ingie tournament. Mimi ninatafutia watu kitu ile napata na waletea. Siwezi kuwapatia yenye sina. Sawa sawa. Ile kama ile hii ndio imepatikana leo, enda nayo. Ile nyingine nikipata nyingine mzuri kushinda hii, nitawaitia. Kuna wale wamepepa mzuri kushinda hii. Pia wamekuja hapa juzi tu nikamwambia tutawaita tuone ile kitu tuko nayo so that we can share. That in good faith we want to share what we have. Hata kama itakuwa tayari siku moja, itakuwa imekuondelea aibu kidogo, si ndio? Janasi ametuongoza, ametubariki. Kadi wakati ngumu ametuprovidea some chakula pia, tunashukuru. Tunashukuru kwa mipira. Then pia kuna challenges dogodogo huwa anazidi kutusaidia. Tunamshukuru kwa hiyo. Kwa niaba ya timu tunashukuru sana. Mungu akubariki. Naitwa Elizabeth Aleo, nachezea Kibagale Girls Islam Queens. Nimefurahi venye mheshimiwa ametusaidia, at least amekukumbuka hii time hard. Nijue venye wazazi wana struggle sahii kutafuta food, at least ametu encourage na unga. So at least mtu anapata nguvu ya kuendelea na zoezi. Majina ni Kichangana, coach Kibagale. Tunashukuru sana kwa mheshimiwa kwa food. At least tumeona wasichana wametoka Kibagale, family zao waiko able kupata food, so tunaona akatusurprise na food, na hiyo tunashukuru kila kitu na dini yake na yake safi ya kupata